kadhalika ninyi wake watini waume zenu kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipolile neno kulingana na mstari wa kwanza kwenye Peter chapter 3 bibilia inatuonyesha ya kwamba katika mashauri yote ya doa ni mwanamke anashauriwa kwanza sio mwanaume kwa hivyo mama akiamua doa itasimama itafanya nini Itasimama mwanamke akisema hakuna doa pilisa hakuna. Takiangalia Efeso, uangalie Akorosai, uangalie Filipi, uangalia Kolinzo, mashauri inaanza na mama kwanza. Then inakuja kwa watu hao wengine. Na Biblia inatuambia kwamba dio doa isimame mwanamke anaambiwa atii bwana yake, habiwi ampende. Maana Mungu ameweka wa wanawake upendo.

na kwa hivyo kila mwanamke anataka doa yake isimame lazima ajue ni mu, kwa mwana amua na, na moyo. Tiko hoyaga igaida idia de mwathikire. Eh eh ni na nie. Huyo ni kwathikira. Huyo ni tati. Na hiyo ndio majaribu ya doa yote. Mama kuti. Mama anajaribiwa kuwa kiongozi. Anajaribiwa awekishwa. Anajaribiwa aongoze doa

mwanaume hubadilishwa na mwenendo wa mke wake naä no na tumia na kwenda na thuri ya maudu no amå cänjirie na mä ikarä re na mä tugo na mä kä re ya maå ndå nondangä må cji na kåmwarä riamr aagätinda åkärriaå bible näguoyauga

kwa hivyo wanawake wakitaka kubadilisha mwanaume change. Biblia inasema atambadilisha kwa mwenendo wake ati unaongeresha muzee wn awakivika sasawewe unajuavnakuanga w hiyo maneno itafanya mwanamke akufe moyo aseme hii ni mawe haibadiliki maana biblia inasema mwanaume habadilishwi na kunenewa anabadilishwa na mwenendo kufaa kuongea kujua kumuongelesha mwanaume kujua kumustahi kumustahi ni, ni kumuinua dukae komaka we we kuliora ndio na nikunene mtu si agadibera kidhuri kimbere ona wako maingi ndio sasa kujua kubadilisha mwanaume bwana asifiwe lakini hauwezi kubadilisha mwanaume

fanya matendo karibisha yeye vizuri welcome najua umeshoka sana leo kunywa hii fanya ii hii iuri huyo mtu akiwa kazini anatoka mapema kuliko rä å ndo mtumia angä ikara na kå ndo å ukamwira hali ikara å utuku

akafinya dawa katikati akaweka sabuni pale mama akakuja kumstaki kwa kanisa mse hanisiki lakini sisi biblia inasema mse hasiki yake kane yako atuira uko uko tareke dome ya kuona kana kuira uko mudhe dai uga eso sifiwe yeye hata hii unaona hawezi kusikia Aa, anasikia, ni mwenendo Akikuta mkewe vile amefanya kwa nymbarnamå karrageaaaacinakuamakuknenegiytumiamwagä ya? rä irwo nä gwathikagä ra thuri anyu nä guo hangä korwo harä amwe ao matetä kä tie kiugo kä aaimahote kå garå kugaruruo goro. ona hatarä ciugo Ni å wa mä to yatumia koguo athuri magarå ragwo nä mä tugo yatumia matigarå ragwo nä kwarä rio må nomå mna näko nnjagarä mwenimeyatwayitanire atäicio ndangä nyitamå ndåih måtuanacikamä tugo må ar wari nänenora wa wote wako hapa

hajui mambo ya usafi sana. Wewe ndio unakuja na usafi. Hata mimi wakati nilioa niliambiwa na mke wangu ate mtu anaoanga miguu jioni. Tulikesi sana. Maguru waine migu, na dati na nailatu. Mimi sikushika. Unaogaji miguu na shina na viatu. Harafu akaniambia ha. Kwani hauogi mwili? Nikashtuka sana. Si mtu anaoanga akienda mali. Sasa na uedi unaoga nini? Hata baba yangu alikuwa ananiuliza, "Nani, nani yako kwa, kwa bafu?" Ninamwambia ni meme. Ananiambia, "Kae ureda ko hika, ureda baneke." Na kweli nikaona kweli naoga nini? Mzee ananiambia sasa, "Unaoga nini? Toka, toka twende, so, sasa ni mke wangu alikuwa ananiambia sasa, "Yaani hautaoga?" Na niliuliza watoto wetu swali tukiwa na mke wangu, watoto wetu ni vijana na wasichana nikawaambia kuna siku nilimaliza wiki mzima na sikuoga nasikua na kijana mmoja wetu akasema wiki moja ni kitu mimi niimaliza mwezi niliona mama anaona na mdomo mwezi ni nini kwa hivyo <laughs> wanaume sisi mambo ya usafi sana tunapooa ndio tunafundishwa usafi tunapooa ndio tunafundishwa harufu hiyo ni baya na hii ni mzuri Otherwise, sisi atusubuliwi na harufu ate za ate ate mashuka inanuka jasho ate Jasho inaweza kuzuia mwanaume alale. Ndio natie ndio uko kama wewe. Yeah. <laughs> sisi niliona wanaume ukiwaambia ati hakuna vitanda tuna, tunajiangusha kila mahali mtu hawa complain bwana wake wanasema tujiangushe wapi lakini wanaume nilikuwa naona tunaenda mkutano tunakosa vitanda tunalala hakuna problem Asubuhi tunaambiwa kuna maji ya kuoga. Tunashanua nywele tunaenda tuna Tunaabudu vizuri kanisa. Nilikuwa nasikia mke wangu akiniuliza, "Sisi tutaenda kanisa kweli?" Naambia, twende tu sababu hakuna maji." Walienda kutafuta maji mpaka mto. Wakashota maji na mikebe wakaleta kuoga. So mama ndiye anakuja na usafi. Na mama msafi anafanya mume wake asikie kwenda nyumbani mapema. Nilikuwa naambiwa na, na mke wangu nguo za jana ziko wapi? Namwambia nimefaa. Ananiambia nguo za jana. Mimi nilikuwa nashakaa sana. Nguo tumefaa tu, tu siku moja, tusifae tena. Anakuja na anatafuta wapi nguo? <laughs> nimefaa. So akanipeleka pole pole mpaka akaona hata kama mimi ni pasta nilikuwa hiyo mambo ya usafi sana. Haziwezi ku kufuata fuata. Urafiki wetu na sabuni ni very limited. Kwanza sabuni ni kali unaoga macho ina kuingia kwa macho ina kuharibia siku halafu kwetu tulikuwa hatuna shawa tunaoga na karai unachukua maji kabla ufikishe yote imerudi kwa karai ndio hando hawe na tochi na ndo magwetereere kanitha uko naambia letuochi <laughs>